sisi watu wa Isioro tuko pamoja na yeye, tuko pamoja na Ruto, tunamshika mkono. Haijalishi vile viongozi wengi sana wa Isioro, governors na senators na wale wengine ambayo wako kwa Azimio, lakini katika ground mwananchi wa kawaida ako katika Ruto. Sisi tunasimama na Ruto, tunasema dia rais wetu wa tano Isio Kenya, na kwa hivyo tunasimama pamoja na wewe. Tunasema ni asante sana. Our Deputy President, tu umefanya kitu ya maana kabisa, na tunataka kukuhakishia usibaduke na wala usistuke. Tutasimama pamoja na wewe. Sisi Hasula wa chini tuko chini na wewe, na tutakupigia kura mwezi wa 8 tarehe 9. Hakika niko na hakika tutakuchagua na utakuwa rais wa tano. Mungu akubariki na mfanye kazi na huyo Karemba mko naye. Hasula wako wengi hapa mashinani ambao wanakungojea kukupigia kura. Wachana na wale wameshiba, wameenda ambao sehemu ambao ni kubwa. Sisi tuko na wewe, tunakuombea na tunajua tarehe 5 utaingia kama rais. Mimi nashukuru mheshimiwa naibu wa rais kwa sababu ya kuchukua Njeru akuje akae karibu na yeye, wafanye kazi pamoja na yeye. Tunamshukuru na tunamuombea Mungu tarehe 9 mwezi wa 8 yeye ndiye atakuwa president wa tano. Na tunamwambia mashinani sisi ndio wenye kura. Maselasi wote ndio wenye kura. Wachana na viongozi, wachana na mangavana, wachana na masenita, wale wote wameenda kwa Azimio. Wachana na wao. Sisi ndio tuko na kura. Kura si kwa mashinani. Kuja Isiolo tunakuongojea na tutakushika mikono, na wewe shika Karemba, umweke kwa nini kwa karibu na wewe kwa kifua yako, na sisi tutakuweka kwa kifua yetu. Kama wakaji wa Isiolo tunaona ya kwamba yeye ndio kiongozi ambaye anajali wanyonge. Kwa sababu ukiangalia saizi, kama saizi bei ya vitu vile imepanda juu, bei ya mafuta ya kupikia imeenda double. Wananchi saizi hata wanakula mara moja kwa siku, wengine watu wapati kukula. Karemba tutasimama na yeye, tutasimama na yundi hapa Isiolo, na tunaambia kwamba ikifika tarehe 9 mwezi wa 8 tutachagua Karemba kuwa kiongozi wetu hapa Wabera Ward, na pia tutachagua William Ruto kama rais wa tano wa Kenya.